Na nakurudilia kila siku, niambie. Siku zote maishani watu wanaona mimi nina chuki, sina chuki na ule dogo. Lakini nasema awache kutupima bangi ndugu yangu. Sio wenyewe tuna maseke ndugu yangu, tuna zandani zake tukimpasua atayayuka, atakuwa mwamba, atakuwa piritoni mwanangu. Mwamba atakuwa piritoni mwanangu. Yule dogo yuenda vile yours. Juzi nikamwambia dogo kila siku anaenda anasema ngurumisha ndege. Ndege wake anaweka GMX 6 anashuka basi video umeshachukua mwanangu wewe zimeni ndege. Kaenda kawasha ndege. Wameketi wanapiga sherehe ndani ya ndege. Ndege ijatoka chini kwenda juu. Inasimama ni ndege moja mwanangu. Bwana unanipima bwana ndugu yangu bwana. Hapo unanipima. Babu. Ah Cassypool unanipima. Fiti fiti. Hapo unanipima. Ile ndege ijapaa ile. Watu waoneshe wakiwa juu ya mawingu. Ile ndege sio kujuu na management nzima familia. Ndege inafanya uu inalia chini babu mlio ndege sio tumesafiri bwana. Ndege inalia uu. Muna. Ah ah. Muna. Eh? Nakurudilia Muna. Nakurudilia mwanangu Muna. Sisi tuna uzoefu wa kusafiri. Tumekuwa tukikula mwewe miaka zetu zote. Tunajua ndege ambayo iko juu na ndege yenye iko chini. Ndege inalia kabisa inazunguka inasumbua. Uu ndo izimwe. Kwa sababu Cassypool. Naenda kutafutia clip hapo nikurushie. Mimi unasikia? Mimi nakutafutia clip. Ndio salimia gaucho njoo. Ghetto president njoo. Ghetto president. Ghetto president, president, president njoo nisalimie. Njoo nisalimie tu ghetto. Kiongozi njoo. Njoo njoo tu. Njoo nisalimie bwana. Ah njoo njoo nisalimie. Njoo nisalimie kwenye nini? Njoo nisalimie kwa hapana bwana njoo. Salamu enda zako ndugu yangu. Salamu salamu president njoo. Njoo president. Njoo president. Ah huyo ni president, huyo ni bana, president anaitwa Gaucho. Ghetto president, CEO. Kwani Gaucho tujue. Kwa mama mkuu, ghetto president. Huyu ni mwana kabisa, huyu supporter wa Diamond sana. Huyu katuuza mwanangu. Huyu ana support Diamond. Gaucho, support sana bana. President, tunaendelea na interview. Wacha basi nikimaliza nitakuvutia simu. Vijana wanakupenda ghetto. Vijana wanakutambua mwanangu. Ghetto president huyu, ghetto president. Lakini fan wa Diamond huyu. Harmonize. Yes, tulikuwa katikati ya mazungumzo yetu. Tulimuona ghetto president amepita. Lazima tumsalimie ghetto president. Ule mwana kama kawa kama dawa. Na tunasema siku zote sasa zitutoa Gaucho fans wa Diamond. Fan wa tembo sana yule. Fan wa Harmonize. Harmonize sana. Eh fan wa Harmonize. Lakini nchini Tanzania msanii wako bora ni msanii wangu bora Tanzania siku zote nitakwambia ni to YCTZ. AY. YC. YC. YCTZ. Mbona msanii wako ajabu ajabu Cassypool wewe? Ni kwa sababu mimi na angalia rank ya wasanii bora Tanzania. Shehe, nina masikio ya muziki mwanangu. Na mimi namtukuza sana Mario. Mbona namtukuza Mario? Kampa chance Mr. Nice ambao ni legend, kamvuta na kumpa collab. Ah, collab mbona wasanii wengi wanatoa collab? Napatia pointi. Kamrudisha mwanangu Nice na wacha nikwambie, ona mambo ambayo itafanyikia nani Nice itafanyikia Mario, kwa sababu siku zote mtoto ambaye anakupa